Tukichambua hii hadithi ya Muhammad alayhi salatu wasalamu alipoeleza suala la watu kukimbilia kutekeleza ibada ya hija, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalamu ni balighu fi kalamihi, maneno yake yana upeo na maneno yake aliyazungumza wakati ule na atafanya kazi na kiyamu saa. Itafika wakati watu wabaniwe, hata kama una uwezo wa fedha, una pesa zimekujaa, hata kama ni kesho ndege iko, huwezi kutekeleza ibada ya hija. Leo utasikia Kenya tutaka watu fulani, utasikia Uganda tutaka watu fulani, utasikia Tanzania tutaka watu fulani. Yani imekuwa ni hija ya kipimo, watu wanapimiwa tofauti na zamani. Zamani yani mwezi huu imebakia siku nne, imebakia siku ngapi, waweza kabuku na ukaenda zako. Lakini sasa kila zama zinavyokwenda tunafanywa nini? Tunabaniwa. Hata miaka ya nyuma kuna kipindi maradhi yameenea Nigeria kama siyakosea, pia na wao wakabaniwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Turudi kwa maneno ya Mtume, anakuambia taajjalu ila alhajj. Wakati kama huko, ndugu yangu, patiliza. Leo inatolewa budget kuanzia Muharram, sahii huwezi kubu, inatolewa kuanzia Muharram. Watakaoenda hija ni watu kadhaa. Angalia maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wewe usipuzie. Wakati huko uwezo huko, fanya haraka kukimbilia kutekeleza nguzo ya tano ambayo kwamba ni nguzo ya hija ambayo kwamba imebeba tarehe ya Kiislamu.